Jina naitwa Hafid Maalim Ibrahim, najulikana na Center Stage, chairman ya disability from Northern Kenya. Nimetoka grassroots kuleta concerns ya Northeastern, Garissa, Wajia, Mandera, kuongelelea hawa. Naongea na Mr. President and the Commander in Chief of this country. We believe that we are Kenyans who can be considered and acknowledged in our capacity. We feel left out from this regime in terms of jobs, in terms of business opportunities, in terms of AGBO, the 30% of this country. Nimeandika magazeti, walio soma, Standard, Star, social media, nimemtafuta Mr. President, CSS wameandikwa sasa, PSS bado, CEOs bado, itaenda kwa board chairman zote, Kenya mzima. We have a problem that is being looked at with the disability. Tukiongelele mambo ya maandamano, sisi hatuko kwa maandamano, sisi ni watu ya amani. Na disability inasaulika, watu wanaongea tu mambo ya Gen Z, mambo ya youths, hakuna mtu anaongea mambo ya orphans, mambo ya disability hapa na pale. Mr. President, you have the opportunity to change our lives, do something. We believe to participate in the nation building, disability is not a crime. We have an idea and knowledge to contribute and involve in any initiative concerning for prosperity for our country. Your Excellency, we need your support and put us in your priority as a matter of humanity. No disabled person has been rewarded with the top post by this regime. Hatutaki kupitia watu middlemen. We want to you to have the mercy on us and to look after our interest in terms of job opportunity, in terms of business. To mimi naogopa Mungu na nakuheshimu. Mungu peke yake ndio unaweza muogopa, na wewe unastahili kuheshimiwa. Na hii chakula inatutosha sisi wote, hii kazi inatutosha sisi wote. Mungu naye anasikia dua zaidi ya walemavu na watu ambao ni orphans na wanawake na kadhalika. Sisi si watu wa fujo, sisi ni watu wa amani, si watu wa maandamano na kadhalika. Mr. President, it's upon to you to consider unknown people who are not your friends, who are not near to you, who are competent and skillful. Thank you very much.